sitakubali kucheza na mimi. Lakini huyu John kama Mungu ametumika ndani mwake, kuna nafasi ambayo amesema naye akasema ya kwamba kwa nini tuseme tu ati tunapikwa vita? Na Yesu mwenyewe alitangulia akapika vita. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza ya mitambo, shetani ameshanitimbiza. Unafikiri shetani anafanya kazi? Lakini nashukuru imani tuko washindi. Na nataka tu kila mtu tutamka tu jambo tu moja kwa ajili ya mtoto wangu Brian. Maana nakumbuka last week tukiwa mahali hapa tulikuwa kuombea watoto wetu ambao wako mashuleni. Si ni ukweli? Na shetani akasema unawaombea na wewe nami ndio nakuonyesha. Na ninafurahia maana Bwana anatuambia kwamba tufurahie kwa kila jambo. Na hakuna hata mtu wa familia yote anajua hizo vita napikana mimi na mume wangu tukiwa watu wangapi. Na nilimwambia unapofika kule nyumbani enda angalia mtoto, ukimaliza ingia kwa gari rushi Nairobi. Maana Biblia inatuambia kwamba vita tutaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua haya ni mawimbi tu. Amen. Mtu aseme najua haya ni mawimbi tu. Amen. Haya ni mawimbi tu watu wa Mungu. Amen. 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 Lakini nimejaribu nimeongea leo na Matron mwenye anaenda akishughulikia mtoto wangu, ameniambia sahi ako afadhali. Amen. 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 Watu wa Mungu kweli tunapigwa vita. Kabisa. Shetani ni muongo. Mm. Lakini nataka nikwambie kitu moja. Mti mzuri ndio upikwa mawe. Yes. Mti mzuri ndio upikwa mawe. Hata nakuja kidogo hivi. Ya. Sasa ingekuwa sahihi nikamwambia mume wangu aje sasa kesho tutaendesha kabisa. Sasa vyombo silipotea, mtoto ni mkoja. Ala, nani anasema? Sawa. Lazima tushinde. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tushinde watu wa Mungu maana sisi ni saidi ya washindi. Amen. Amina. Amen. Hallelujah. Amen. Nawapenda watoto wangu. Na wapenda wote sana. Na mimi husema kila mara nikienda mbele za Bwana kuomba mimi huanza ombi na kusema hivi. Baba katika jina la Yesu ninaombea washirika wangu wote. Kuna mtu amenipata hiyo? Kabla sijatamka jambo lolote, mimi siombangi maombi ya kibinafsi. Mimi nawapenda sana. Na kabla sijatamka jambo lolote mimi nikiingia katika maombi, uambie Bwana, Baba, kabla hujanitendea, kumbuka kwanza washirika wangu wote. Amen. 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 Wakati naombea nikimaliza nikianza kujiombea najua kwamba Bwana amesikia maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia jana. Muulize je, unampenda Yesu? Je, unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Angalia na wawili. Angalia na wawili. Machache wewe niangalie hapa. Angalia na wawili. Angalia na tu wawili. Mwenye hauna pasta niangalie. Live wewe niangalie hao wote waangaliane. Grace, angalia huko mami. Uliza jirani, je, unampenda Yesu? Je, unampenda Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amesema nini? Amen. Nini inaonyesha kama unampenda Yesu? Nini inaonyesha kama unampenda Yesu? Matendo? Matendo yetu itaonyesha kwamba tunampenda Yesu. Nini ingine? Matendo yako itaonyesha unampenda Yesu. Nini ingine itaonyesha kwamba unampenda Yesu? Kwa kunyenyekea. Amen. Unapokubali kunyenyekea, wewe utaitwa mwana wa Mungu. Amen. Mtu ambaye anakubali kuvunjika. Amen. Hata ukichunwa, kubali kuvunjika. Hata ukidharauliwa, kubali kuvunjika. Amen. Hata upikwe vita kwa njia gani, kubali kuvunjika. Amen. Utaitwa mwana wa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wangapi wanajua wana wa shetani? Wangapi hapa ni wana wa shetani? Maana kuna watu wanatumika na ibilisi. Mtu ambaye huchaswa na kiburi, huyo si mwanafunzi wa Yesu. Mtu ambaye anachaswa na kiburi, huyo ni mwana wa shetani. Angalia jirani muulize ni wewe. Angalia jirani muulize ni wewe. Amekataa. Mtu ambaye anatumika na shetani ni mtu ambaye ako na kiburi. Ni mtu wa hasira. Mtu wa masengenyo. Chuki. Rombaya. Yaani unaona wenzako kama sio kitu kwako. Si kuna watu hapa? Unaona wenzako kama
sio kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama Jenny, Mungu ainue maisha yako na ile ndoa yako. Amen. Watu wa Mungu, watu ambao wanamtumikia shetani ni wale watu ambao hawataki hata kuachilia. Ni wale watu ambao hawataki hata kanisa liendelee. Ni wale watu ambao hawataki kuona wenzao wakiinuka. Sahi mwenzetu iliyota akitoa ushuhuda mali hapa aseme kwamba Mungu amemuinua, tutajaribu ile njia ambayo tutashusha maisha yake. Si ni kweli? Yeah. Na ukijua hiyo roho iko ndani mwako, jua wewe unamtumikia nani? Shetani. Amen. Watu ambao wanapendwa na Kristo ni wale ambao wanakubali kufuata njia ya Kristo. Amen. Na hao ndio wataona ufalme wa Mungu. Amen. Watu wa Mungu, ukitaka ukutane tuna baraka, jaribu kufua ile roho iko ndani mwako ikutoke. Jaribu kutoa ile roho iko ndani mwako ikutoke. Una mwenzako kama umejiona wewe. Wangapi wanachipenda? Imagine kuna watu hawachipendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, kama unapenda jirani yako, akisema ukweli. Sema tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi unapenda Pastor Colin? Asante. Amen. Na ukweli na msitanganye. Amen. Upatie ile upendo kutoka ndani ya moyo. Amen. Amen. Ameniambia birthday yake iko karibu na nitaona tu hapa kwa matendo. Amen. Amen. Ameshaniambia. Kushia ongea na yeye jana akaniambia birthday yake iko karibu. Na watu wa Mungu nataka nitaona tu kwa matendo hapa. Amen. Wacha iko chikoni mse kanisa. Amen. Amen. Na hiyo birthday ya Pastor Cole nataka ailete hapa. Amen. Amupende tu chizi. Aliyo. Makosa tu aliyofanya alipeleka familia nyumbani. Lakini tunamuombea. Wakati wa Mungu pia itakapofika akiwa sawa, familia itarudi. Amen. Hata pia mimi vile vile mtoto wangu sianasomea mbali. Amen. Angekuwa hapa karibu ningechukua kanisa hili nikasema tu ndio hospitalini tumuombe. Amen. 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 Tuombe Pastor Cole Mungu amuinue. Maana hangependa kukaa peke yake. Arudishe familia yake. Maana angali kijana. Yes. Na kinangali kijana, shetani hapa kanisani. Yes. Yes. Shetani ataanza kufaa minister. Yes. Unajua? Watu wa Mungu, wacha niwaambie ukweli. Yes. Mimi useme ya kwamba wacha niseme ukweli nichukie Yesu afanye nini? Amen. Utaanza kuona kuna watu hapa wataanza kufaa minister. Yes. Wakianza kusema Pastor Kuoro. Mtu ajaribu kuita hiyo Pastor Kuoro, si Pastor Pasi. Tuache tu hiyo mzaya Pastor Paulo. Yeah. Ati pasi. Pasi. Umefalia pasta umefalia pasta kaminiska. Sasa kazi yako tukupita huko mbele ya pasta. Pasi. Pasi. Pasi nilikuwa nataka uniombe. Pasi leo unajua pasi. Aki pasi. Kuna mtu ameona hiyo? Aki pasi. Mimi sijawahi ona hata mwanamke mwenye anakuja kuniambia aki pasi. Lakini watu bado wanasema tu pasta kwani aki pasi. Pasi. Nataka kutoka kitu hapa kanisani. Yes. Amen. Ondoa kwa jina. Nataka mtu anaangalia vitu zangu. Akipa. Na mume wako sasa hivi mwaka inaenda kuisha tu hiyo mfano. Akitia. Kuna mtu hapa hapa jamani fanyia bwana hivyo. Akitia. Lakini unaona pia wenyewe vimetengenezwa. Akipa. Ndio. Mtu anikuita korofu. Eh. Kwa kupatia tu heshima yako kwamba Pastor Paul. Amen. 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 Na Pastor Paul mtu akuja mbele yako mwenye amefaru minister anakuambia aki basi. Anza kusema katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Aya, rudisha mawazo.
mpendwa.